kuna biasness, kuna biasness. Dada yangu usiukuja ni kupatia part moja. Kupia late, ujapata ipo kujo upata part moja. Mama pa. Tumefurahia kupokea hizi Biblia. Yes. Sasa nataka tukusanyike tu tusikae hivyo tumekaa ili picha tuchukue wote tafadhali. Kama Haleluya. Najua kuna watu wengine wakismile wamekasirika. Kuna watu wengine mtu amesmile lakini utaona amekasirika sana. So Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili. Nafikiri zinafikia kikomo kama sijakosea. Bado watu wawili, watatu, wanne, watano. Na hizo Biblia msome, msiende kuweka nyumbani. Hizo inaisha. Abidi msome neno la Mungu. Hallelujah. Amen.